wana masifa wanasema ni furaha kwa wale waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Matumaini yangu mali popote unatusikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, kuna papa Masifa kutoka Uingereza. Nikukaribishe tena kwenye mwaka huu ambao tunakwenda kuanza challenge zetu za nyimbo za waimbaji wa nyimbo za gospel. Na kwa kuanza tumekaa chini na tukausikiliza wimbo ni furaha wake Bernadette Mtenjo kutoka pale Marekani. Na sasa hivi tuko mbele yenu kukuambia wewe kijana, mtu yoyote ambaye unapenda kusupporti kazi za waimbaji ambao wanafanya kazi kwa kujituma, na sisi tuko hapa kuwasupport, na ndio maana tumewaletea challenge. Bila kusahau mwaka huu kuna zawadi zimeongezeka, na hatuwezi kuambia ni kitu gani kimeongezeka, lakini kuna zawadi ambazo zitakuwa zimeongezeka mwaka huu. Tunajua kama mwaka umebadilika na mwaka unakuja na mambo mapya, na ndio hivyo wimbo wa ni furaha wake Bernadette Ntenjwa ndio tunawaombea sasa hivi. Tunawaomba tuweze kutuma video zetu tafadhali, vijana wenzangu, tumsupporti dada yetu Bernadette, bado ndio anaanza kazi hii. Tukionyesha upendo kwa kutuma video kuwa nyingi sana, hata na yeye atasema kuna watu wananifuatilizia, kuna watu au kazi ambayo anaifanya ya kuhudumu katika hizi nyimbo, kuna wengi wanaifurahia. Na hisi hii itakuwa ni challenge ya kwanza, na itakuwa ya kwanza kuwa na watu wengi, vijana wengi. Na sasa hivi ukitaka kupata nani biti ya wimbo huu ili uweze kuimba nayo, unaweza ukamwandikia Bernadette Mtenjwa kama unaye kwenye WhatsApp au kwenye Facebook, au unaweza ukaniambia mimi hapa, au kwa pitia namba yangu ambayo nitaandika hapa chini, nitazionyesha hapo. Unaweza ukaziandikia kwenye WhatsApp, andika tu nitumie beats, nitakutumia biti ya wimbo huo wa ni furaha wake Bernadette Mtenjwa, na utajirikodi. Tunakupatia wiki moja kwa kuweza kujiandaa kwa kushiriki kwenye challenge. Challenge ni kwa sababu ya kusupporti kazi. Hatuko hapa kwa kusema sema labda kuna kingine ambacho tunakifanya, ni kusupporti kazi. Na mwaka huu tumeahidi kutakuwa challenge nyingi, au kutakuwa huduma nyingi ambazo tutakwenda kuzifanya kupitia Masifa Entertainment. Tumeanza na wimbo wa ni furaha. Bila kusahau kama ulikuwa aujui, Masifa Entertainment imeingia kwenye award za The Festa kutoka pale Marekani. Ni kitu ambacho tunajivunia na tunafurahia sana, na tungekuomba wewe mshabiki wetu wa Masifa Entertainment ambao unatuamini na unaona kazi zetu, kazi tunazozifanya, tafadhali unaweza ukaingia kwenye Instagram, andika The Festa, kisha ingia pale kwenye bio yao, utaona kuna link ya jinsi gani unaweza ukatuvote. So ukituvote pale, tukiibuka kuwa mshindi, itakuwa inatupatia nguvu na kutuonyesha na kuweza kutufanya tuweze kufanya kazi kwa bidii. Masifa tuko hapa kwa ajili yenu, Masifa Entertainment. Muda sasa ni muda wa kutuma video tafadhali, tuweze kushiriki wengi ili tuweze kuonyesha support kwa dada yetu. Asante, ni mimi papa Masifa kutoka Uingereza.